hizo sadaka mnapelekaga kanisa simusaidie watu wenye wako karibu na nyinyi. Unapelekea pasta pa sadaka, tumeishi kusema hii story, sadaka na sijui fungu la 10. Unapelekea pasta sadaka na mnajua tu vizuri huyu msia anaenda kuitumia. Pesa yako ndo ataenda achukue makonkubaini na huko atumie. Alafu unagojea utabarikiwa. Unabarikiwa na pesa yako kwenye imepelekwa. Hata uwezi elewa. Wewe mwenyewe upelekangi pesa yako huko. Alafu shida yenu ni yeti. Mnachanga your neighbor akiteseka hapo. You can leave a person who is definitely in need of that money. Who is definitely in need of that money. But to be really honest, mnawaacha tu. Mnaacha tu hivyo. Mnafikaka kanisa. Yes, mnataka sana na mnataka kujionyeshana vile mmetoa pesa mingi kwa kanisa as offering. Na most of you kwanza parents, mnapigianga sisi wenye tuko huku Nairobi tuwatumie pesa ya sadaka Sunday asubuhi. So I wonder, kama una pesa ya kupelekea Mungu, bona uniitisha yangu. So most of this time wengi, wazazi wengi wanafadiwa na watoto wenye wako Nairobi ama watoto wenye wako nje. Hizi vitu mingi za kanisa mnafadiwa na watoto wenyu, si nyinyi yenyu, si yenye nyinyi mmejiwekea. So there must be the, we need to change this. We need to tuacheni kubebewa tu akili watu wangu. Tuacheni tu kubebewa akili. Hizi kanisa mazee zinafaa tu ziishe. We don't need a church to know about God. You don't need a church to know about a creator. You don't need a book. And any book that calls you a sheep was written by a wolf. Any book that is calling you a sheep. Kivukuro tarira gwita ngodu. Any book that calls you a sheep was written by a wolf. So hizo sadaka, badala ya kufanya hivyo, endeni msaidie watu. Si lazima hata upeleke children's home, because wengine wenyu mnapeleka children's home na mmeacha watoto wenyu, mmeacha mtoto wa brother yako amefukuzwa school fees. Umeona tu vizuri wewe mtoto wa brother yako anaendanga na uniform yenye meraruka na hata uwezi fanya kitu. You cannot do that, but unataka kujionyeshana vile umetoa vitu mingi kwa kanisa. Pastor mwenye unatolea amebeba mwingine hapa alipasi na sitasema sorry. Najua amefanyia watu wengi vibaya, lakini we are not ready for that conversation. Ame brainwash watu wengi. Yeye akitaka kutengeneza alienda kutengenezwa na 450 million huko US. Lakini wewe kama umeumia mguu na unataka plaster unafaa na maybe hata una pesa, wewe unaambiwa uombewe. Tutaishi kusema hivyo mkutoka lini hadi lini? Tutaishi kusema hivyo hadi lini? Religion is one of the things that needs to end completely. We don't need that. I know there is something we call the one world order. One world order. I'm a world order. That is inataka kuongelelea mambo ya we have one religion, one, but we don't need religion. When you look around, you'll see the power of the creator. You see around the people, you see the power of the creator, you see around the environment, you see the trees, you see everything, you see everything, you realize that there must be a creator somewhere. So don't be a fool, don't be fooled by anyone. Mambo ya kanisa kuendanga Sunday is just something in your mindset, and you need to correct that. You don't need a person to tell you about a God. You don't need even a testimony. You don't need anyone's testimony. You just need to create a good mindset and know how to appreciate God's creation, because you are one of them. But most of you don't want to, even you yourself, you have not loved yourself correctly. Hujajipenda vizuri. Anza na wewe. Umungu iko ndani yako. Umungu iko ndani yako. Iko inside and without, inside and out of you. It's called the God consciousness. It is inside of you and outside of you. Look around everything. You'll see. Inside of you, you realize that you have a heart you don't know how. You cannot explain how it beats. You have blood that you cannot explain how it moves around your even to the lowest part of your body. That is a God consciousness. That is a supernatural evidence that there is a supernatural being. Na si lazima usiambiwe kuna Mungu ana hakuna kitu inakaa na huko juu ati mtu amekaa huko juu amekuangalia zii. Mko na yeye hapo. Your heart, your behavior and everything is your temple. Your body is your temple. Whatever you do with it, have you created space? Just be good. Just be good to this world. Be good to the God's creation. Take care of the God's creation. And you will be the church itself. Okay? Tuache kubebewa akili. Sana sana wa Afrika.